viongozi wetu wajue kwamba tuna upendo. Mikono miwili yote juu. Nyosha mkono, naomba tunyoshe mikono juu. Nyosha mkono juu mpaka kule. Tunapiga makofi matatu ni yeye anaondoka na biti tunaua, si ndio? Haya, piga ya kwanza kofi. Kofi ya pili. Kofi ya tatu. Tunakesha wote, si ndio? Wanangu, tunakesha kweli wanangu? Mko tayari kukesha wanangu? Kama uko tayari kukesha, nyoche mkono viongozi waone. Punga mkono, punga mkono kama uko tayari kukesha. Muziki anapenda baba, muziki anapenda mama, muziki anapenda dada, muziki anapenda kaka. Wewe iwe mabiano muziki, muziki muziki muziki. Nauliza wanadumu nataka vaibu, wanadumu nataka vaibu, wanadumu nataka vaibu, wanadumu nataka vaibu. Kisiwani, twende kisiwani, nije twende kisiwani. Naomba tupige picha na watu hapa wana vibe. Naomba watu tunyanyue mkono juu. Tunyanyue mkono, naomba wangu, naomba tupige picha. Asionyeshe mpige kofi. Nyosha hivi mkono. Wanangu wa